Hello. Wa madugo telesia. Ni ugula zia hii. Musi mwa kitio nenga mu maitha tenda pyo. Abalani. Wese edhi obwa ila miya kiongwa. Nengi wandu na iwa kana iso mwondwe matumbe za utumba mwume. Ai matumbe wazani zimwa. No kila mwadena matukio, matukio. Yuku mawia iko manuwa kanise la ya ibu kwa ke uwa mawia chai namba kia yona tamayia ni. We dhia sirika bu maku na chai maku na mewe malika kipebani. Baka basi taka ni ite moto kwa kana. Wene zie kwa ayase madhabao ne sandi yizu ayase mananyue chai cha kiro. Nakende si mbaki yosu. Maemiwe kusenzia kiangi. Uke dhia cha kiangi chosu kivu anene na nini na mugebe wa maijani. Yuwa oka ya buliti eni. Bulia kila ki nini. Ki mba ki bandu ba kila ki ma ki maijani. Na makuthi ya mawia chai. Ai manazo miye mbibilia yonde. Onega nyewoni na nene kwe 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 binda jina kwe tina ya uduma na ziyo baba handa mothoko iji. Ni kwe azuma na azo miye mbibilia yo onde mateo translate. Tuthi bumbe. Ne kwe hao tuthi. So tutho osome bumbe. Mwe tuya sa soma bumbe. Ai kwe so tuki yapo. Na yu matumbe mothe no wa ne mai. Ndiyo utuwe kekana. Oni ya TV ni kuandikitu eti ni siku ya kupanda miti. Na kende siku kupanda miti meti kuliza itini ulu. Matumbia abala bala ki ukubo. Uka umwe uwe mumo otuko. Uwe kara miti ni matumbi. Ine maya isi ya hii. Ini mutena wa uliza miti. Na maya angiyo matumbi na koloka. Hii mume atato sisi ya hithi ya mundu ilo kumpithia. Ndumba chongo wese hithi ya chama andala lataka bululu. Haa mwazo kia. Kipe tiki kuni hindi. Kina kimi hindi weza hithi ya buke no kiyo tipia. Hai pega la kipu hiyo. Na kiki timba chonde. Wethi ya nota kina kisaa. Yutu hii kata ndeo buko to notembea. Na kote kimbie, kote kino nokie. Na umauma ingulia hii, oi, salome wana kitimba kie kano achara. Na mwia kitimba nisija ndakitali kikuna wamekupa. Si ingano. Yunga ilio kuya paka kitimba kaluma hii. Na hivyo kaluma kata paka waze mwingi. Ndo ulala kwa mbaka wambie ina. Ututungi ya wazi, wakaluma. Aie obuma, mwondo mwagai wabubu wani ya akili. Ozu nenge ya obu nenge ala ndana ala atilwe mbaki ngi nenge ile ngi weki wacha chaine yonzei. Na kukita na ikingi kupata na uwita na ile zili achazi. Ai, kine zia ikita ito, ila ozu unambi yoguli ya hii. Kia ngi cha kwa kipa, yu manama niye we, kumba icho pasto na lite lolotia. Nundu hui, chaikiti chama iyane ni chambaki. Muye kia utumia mikebe ya roi kukui kia ama iyane. Na jitwe kanoyo kiangi. Keka kena nyuiwa isi anai. Iye nda inoani edazi endeta on graduate. Ai mwanye, ekai yoga imu isi musi. Mundu arwa wana uzi yoga hawa. Hei na kwa niyo baani ndao ilikuwa mwondani ni ila mwondani tene. Ayoga imu izi matumbi ndi. Nda kezo mawi ya jaina water guard ya yasi ya no kiku. Kaluka ana kwa keke iwe baano kamku jaini so. Nundu jongo jake niona ikile gilie. Kiina manyila. Aye ndi. Ngeza zi mundu ikapombo mwanano imu ya ikombinde ziyo wambinde izi. Mda nukambola yesa okumelia. Aye.